Chochote unachosikia Mungu anasema kuhusu maisha yako, wewe na hakika kwamba Mungu anazungumza na wewe. Na itakushangaza utakapomwona Mungu mbinguni. Utaona kuuliza, kuna siku fulani tarehe 23, 24 mwezi wa 8, 2026 nilizungumza nawe kwenye viwanja vya Old Mason. Utashangaa ya kwamba kumbe Mungu anazungumza na sisi kupitia watumishi wake. Kwa hiyo unaposimama hapa ni Mungu amesimama mwenyewe. Kitabu cha Yeremia ile sura ya 17 na ile aya ya 9 na ya 10. Nilikuuliza swali hili na ndio tutakaotembea nao kwa wiki nzima. Na naomba ulipo nisikilize. Kuna swali moja nilikuuliza na ndio kichwa cha somo ambao tunacho, ya kwamba chanzo cha tatizo ni nini? Chanzo cha tatizo ni nini? Kwa nini duniani kuna matatizo? Kwa nini wewe binafsi una matatizo? Chanzo ni nini? Mbona Mungu alikufa msalabani? Mbona Yesu alikufa msalabani? Mbona ametangaza neema yake? Na mbona wanadamu tunaendelea kuteseka na kupata shida? Chanzo cha tatizo ni nini? Chanzo cha magonjwa ni nini? Chanzo cha umaskini ni nini? Chanzo cha magomvi na vita duniani ni nini? Chanzo cha tatizo ni nini? Source, chanzo ni nini? Yeremia sura ya 17 na ile aya ya 9 na ya 10. Yeremia sura ya 17 na ile aya ya 9 na ya 10. Maandiko yanasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko viumbe vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Kwa hiyo waliokuwepo jana mlisikia ya kwamba tatizo la ulimwengu huu ni mioyo ya wanadamu. Moyo wa wanadamu ndio tatizo kubwa. Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko viumbe vyote. Kwa hiyo katikati ya viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana, chanzo cha tatizo ni moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu umekuwa ni kichaka kibaya chenye siri kubwa, na kimekuwa ni matatizo mengi ya kibinadamu. Kimekuwa ni matatizo mengi hapa duniani. Biblia inasema huwa mdanganyifu kuliko viumbe vyote. Hiyo ndio chanzo kikubwa cha tatizo. Sasa nilikuonyesha moyo ni nini jana. Nikakwambia Mungu alipokuwa anamuumba mtu, aliumba watu wawili. Wa kwanza anaitwa mtu wa roho, ambaye tunaipata kwenye kitabu cha Mwanzo ile aya 26. Aliposema tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura. Huyo mtu wa ndani anaitwa roho yako au wewe mwenyewe, ambaye huyo ambapo kifa anarudi kwa Mungu. Huwa tunasema roho ya marehemu, roho ya Jackson, roho ya mhubiri, roho ya mjasiriamali. Hiyo ambayo tunamuita ndio wewe mwenyewe, ambaye uliumba kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Lakini kwenye sura ya pili ya kitabu cha aya 7 anasema akamfanya mtu katika mavumbi ya ardhi. Huyo ni mtu wa pili. Na Biblia inasema akampulizia puani pumzi ya uhai. Ile ndio pumzi ya uhai anamaanisha nafsi. Hapa inasema akawa nafsi hai. Na kwenye kitabu cha Ayubu sura 62 aya 8, Biblia inasema ya kwamba imo roho ndani ya mwanadamu. Ndani ya mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni mwili. Huo mwili unaokuwa na tamani kula chakula, mwili huo unaotembea unaitwa mwanadamu. Adamas, asili yako ni udongo. Lakini ndani ya mwili, kasha hilo, ndani yake kuna roho, ambayo hiyo roho sasa ndio Mungu anaoitaka iokolewe. Lakini katikati ya roho na mwili kuna kiunganishi tunakiita nafsi. Ndani ya nafsi, Waingereza wanasema unconscious, kile tusiweza kishika, ambacho kina mambo matatu. Nafsi ina mambo matatu ya muhimu. Nafsi ina sehemu ya mawazo, thoughts. Sehemu ya mawazo ni eneo la nafsi, ina mawazo na akili. Leo unaweza ukafikiri niende kula, leo unafikiri nifanye hivi, hilo enda mawazo. Lakini eneo la nafsi ni eneo la hisia. Ukisikia mtu anakuambia nakupenda, ukimwambia mtu nimeumia, nimeumizwa, nimesikia moyo kuumia, hiyo hisia ipo eneo la nafsi, ambao Biblia inauita moyo. Lakini eneo la tatu ni utashi na maamuzi. Kwa hiyo sehemu ya moyo ina mambo matatu ya msingi, ambayo mwanadamu ndiye ambaye anakusababisha uishi duniani.
Kwa hiyo moyo ndio umekuwa na changamoto kubwa. Biblia inasema huwa mdanganyifu kuliko viumbe vyote. Sasa twende kusoma aya 10 ya Yeremia 17. Yeremia 17 aya 10. Aya 10 anasema, mimi Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Mimi Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake. Kwa hiyo unaweza kaona ameunganisha kwenye aya 9 na aya 10. Sasa tazama aya 9 anasema, moyo wa mdanganyifu kuliko viumbe vyote una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Mungu anaonyesha chanzo cha tatizo, na Mungu anaonyesha namna ambavyo anashughulika na maisha ya kibinadamu. Kwenye aya 10 anasema mimi Bwana, hajasema mimi mtumishi, hajasema mimi mhubiri, amesema mimi Bwana. Mungu mwenyewe anasema na uchunguza moyo na vijaribu viuno. Halafu atakapochunguza, atakapojaribu, anasema hivi, hata kumpa kila mtu. Mwambie mwenzako kila mtu, kila mtu, awe tajiri, awe maskini, awe mrefu, awe mfupi. Biblia inasema anajaribu na kuchunguza na kumpa kila mtu, kila mwanadamu aliyo katika uso wa dunia. Anapojaribu, Biblia inasema anampa kila mtu kiasi cha njia zake. Sasa angalia, kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa. Nilipokuwa najaribu mstari, kuna Biblia mbalimbali, moja imesema anamzawadia kila mtu, anampa kila mtu, anampatia kila mtu. Mungu akawa ananionyesha jambo hili kwenye Biblia, ya kwamba mafanikio ya wanadamu, Mungu kuwainua watu, Mungu kuwafanikisha watu, Mungu kuwapa hatua watu, ni kadiri ya aina ya mioyo walio nayo. Unaweza ukaona duniani kuna watu leo wanapambana na maisha, wanatumia nguvu kubwa. Hata kibinadamu kitazama, utasema kwa kweli mtu fulani anastahili kuinuliwa, mtu fulani anastahili heshima, mtu fulani anastahili kuwa mtumishi mkubwa, anastahili kuwa mhubiri mkubwa, anastahili kuwa mwimbaji mkubwa. Wewe kibinadamu unamwambia anastahili, lakini kwa Mungu hastahili. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aangalii kama wanadamu tunavyoangalia. Mungu anamuinua mtu, anampa hatua mtu kwa kadiri ya moyo wake. Na Mungu akawa ananiambia watu wengi wana struggle na maisha. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ya siri ambayo Mungu peke yake ndiye anayejua. Ndio maana unaweza kuwa unatamani mtu au mtu ana namna fulani, unatamani mtu ainuliwe, lakini anabaki pale pale, anabaki na umaskini wake ule ule, anabaki ana fight na maisha, anatumia bidii kubwa, anatumia juhudi kubwa, lakini yuko pale pale. Ni kwa sababu Mungu amuinue mtu kabla ya kuchunguza moyo. Watu wengi tumekwama kwa sababu mioyo yetu ina matatizo makubwa. Kuna watu wengi sana kisirisiri, tuna mambo yetu ya siri ambayo kwayo Mungu ameshinda kutuinua. Tukikuona mwimbaji tutasema huyu anastahili, tukiona mhubiri tunasema huyu anastahili, lakini kumbe kuna mambo ya siri katika moyo, na haya yanasababisha watu wengi Mungu asituinue, yanasababisha tuendelee kuwa na makitai, tubaki mahali pale pale. Ni kwa sababu moyo una changamoto kubwa. Watu wengi tuna shida kwa sababu ya mioyo. Biblia inasema Mungu anauchunguza moyo na kumpa kila mtu kiasi cha njia. Maana ili Mungu akuinue, ili Mungu akupe hatua, ili Mungu akupe hatua inayofuata, unahitaji moyo safi ndani yako. Mungu anaangalia mioyo na kuichunguza. Nisikilize, kuna kipindi fulani nilikuwa na utumishi mkubwa ndani yangu, nasikia moto, lakini nashangaa mbona siinuliwi, nashangaa mbona sina hatua. Mungu akaanza kuchunguza moyo wangu, akaanza kuniambia tatizo lako ni moja, tatizo lako ni mbili, tatizo lako ni tatu. Na kwa kadiri nilikuwa na acha jambo fulani na acha jambo fulani, niliona hatua zangu zikienda mbele. Watu wengi mna struggle na maisha,
Ni kwa sababu kuna vitu ambavyo sisi hatuoni, lakini Mungu anaona. Unaweza ukatuonyesha mbele za wanadamu ya kwamba wewe unastahili, lakini kwa ukweli Mungu hawezi kutoa pale. Nisikilize, mtu anaweza kuwa anafanya kazi kubwa, anatamani naye tu anunue gari, awe na nyumba nzuri, lakini Mungu anajua huyu kanisani nikimuinua huyu atamaliza mabinti wote, atawamaliza na kuwaangusha. Na Mungu kwa namna hiyo anachunguza moyo, anaona mbele yako, anakushusha chini, hauendi mbele. Kuna mtu mwingine ana kiburi cha siri, kwa kweli tukimwona ni kondoo, lakini ndani mbwa mwitu, ana hila. Na kwa namna hiyo Mungu hawezi kukupeleka mahali, utabaki pale pale maisha yako yote. Mungu anachunguza mioyo, kumpa kila mtu kiasi cha njia zake. Unaweza kama shahidi, kuna watu wameanza duka mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, yuko pale pale. Na akishindwa kwa Mungu anaenda kwa waganga, kwa sababu Mungu hawezi kukupa hatua mpaka kupima mioyo. Amen. Hawezi kukupa. Na ndio unaweza kuona watu wengi wameamua kwenda kwa shetani kutafuta urahisi kwa Mungu, kwa sababu Mungu anafanya kazi kwa kiwango cha mioyo ya wanadamu. Huwezi ukainuliwa na Mungu. Huwezi ukapewa biashara nzuri. Huwezi ukapewa uzao mzuri. Mungu anakuchunguza kwanza, ili akutengeneze wewe kwanza. Sema wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu anachunguza mioyo. Ukitaka hatua kwenye maisha moyo wako, hakisha Mungu anautengeneza moyo wako kwanza. Mioyo ya wanadamu imezuia hatua zetu. Ndio. Mioyo ya wanadamu imezuia kwenda mbele. Ndio. Kwa nini? Kwa sababu mioyo ni kichaka kikubwa ambacho kina siri kubwa zilizojificha. Unaweza kuficha wanadamu, lakini huwezi kumficha Mungu. Amen. Kwenye Zaburi ya 44 anasema ya kwamba Mungu anajua siri za mioyo ya wanadamu. Ndio hapo unaweza kuona kanisani kuna vijana wenye moto, lakini hawaendi mbele, kwa sababu kuna mambo ya siri wameyabeba. Unaweza kuona mtu ana struggle na vitu vikubwa, ni kwa sababu upewe hatua mpaka Mungu amechunguza moyo na kujaribu. Amen. Amen. Mungu akananiambia kuna watu leo mngekuwa na hatua kubwa, lakini hamna hatua kwa sababu mioyo ndio chanzo cha matatizo makubwa. Ndio. Kuna watu ambao leo tunauma kisukari, leo tunauma kansa, leo tuna magonjwa ya kutisha, lakini chanzo ni mioyo. Amen. Mioyo inainua magonjwa ndani yetu. Mioyo inainua matatizo ndani yetu. Miaka mingi sana hujasamehe, na kwa sababu hiyo ndani yako una hatia. Ndani yako uchungu umekusababisha vidonda vya tumbo, pressure, magonjwa mengi sana yameinuliwa kwa sababu ya matatizo yaliyorundikana kwenye mioyo ya wanadamu. Mioyo ya wanadamu imekuwa ni matatizo na chanzo cha matatizo makubwa duniani. Amen. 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 Sasa angalia, Mungu anasema akitaka kufanikishe, akitaka kuinue, akitaka kupe maisha na hatua mbele, acha kwanza lazima auchunguze moyo wako. Amen. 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 Jambo la pili ambalo Mungu anakupatia, lazima ajaribu moyo. Lazima ajaribu moyo. Cha kwanza lazima achunguze moyo wako, lakini jambo la pili lazima ajaribu moyo wa mwanadamu. Mungu akawa ananiambia jambo hili ya kwamba kiliyosababisha Daudi ainuliwe, tofauti kati ya watu kwenye Bible, kati ya watumishi wengine na Daudi, ilikuwa ni swala la moyo. Daudi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya 22, Biblia inasema moyo wa Mungu unapendezwa na Daudi. Kwani Mungu alimpenda Daudi? Alimpenda Daudi kwa sababu ya aina ya moyo aliyokuwa nao Daudi. Amen. Unaweza kaona Daudi Mungu alimuinua sana, sio kwamba kuwa na udhaifu, alikuwa na udhaifu wa kibinadamu, lakini bado Mungu alimuinua kwa sababu aina ya moyo aliyokuwa nao. Amen. Amen. Kuna mwana Daudi, Yesu anainuliwa kupitia kiti cha enzi cha Yese cha Daudi. Kwa nini? Kwa sababu Daudi aliupendeza moyo wa Mungu. Amen. Nisikilize, kwa nini Daudi aliinuliwa? Kwa nini Daudi alibarikiwa? Na Biblia inasema baada ya Daudi kumaliza shauri lake, kumaliza kazi yake, akalala. Kwa nini? Mungu anamuonyesha Daudi peke yake ndiye alimaliza kusudi la Mungu, alimaliza shauri la Mungu, alimaliza jukumu lake kwa raha na kwa amani. Kwa nini? Kwa sababu aina ya moyo aliyokuwa nao Daudi. Amen. Amina. Amen. Sasa
Jambo la kwanza, Mungu anachunguza moyo. Anachunguzaje? Anachunguza na kuukarabati ili aweze kukupa kiasi cha njia. Mungu ili akuinue, akutendee mema, akupe hatua nyingine, moyo wako kwanza. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 8, anasema mwanangu, ukishakula, umeshakula, umekula, umekunywa, umejenga nyumba nzuri, umezaa watoto wazuri, umekuwa na mifugo mizuri, moyo wako usiinuke na kunisahau. Amen. Alikuwa anawaambia habari za moyo. Watu wengi wakipewa utajiri wanaharibika, angalau wao maskini tu, kwa sababu kiapa utajiri wanaharibika. Ndio. Watu wengi leo wakiinuliwa wakapata cheo mahali wanaharibika kwa sababu ya moyo. Ndio. Mioyo ndio chanzo. Nisikilize, kama unaona leo una kiburi kwa hatua ndogo ulionayo, mwambie Mungu niponde, kwa sababu hakuna mahali unaelekea. Amen. Amen. Moyo, na kuambia katika Kristo, Mungu hawezi kumtoa mtu mahali kwenda hatua bila kumjaribu. Mungu hawafanya hiyo kazi kama hiyo. Ndio maana sikiliza, wafanya biashara wengi wameanza katika Mungu, wameshindwa, wameenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa nini? Hatua za Mungu ni hatua za kupima, hakupeleki mahali mpaka amekupima. Amen. Na kwa sababu hiyo, ukishagundua mambo ya Mungu yako hivi, unaamua kwenda upande wa pili. Lakini ilikuwa ni shida moyo, ndio ulikuwa na shida. Ukikubali tu Mungu kurekebisha moyo wako, atakupa hatua, atakupa kiasi cha njia zako, atakupa hatua mbele. Amen. Sasa angalia. Amen. Amen. Mungu, jambo la pili, Mungu anataka ajaribu mioyo ya wanadamu. Zaburi 139 aya 23 na 24. Niweke maiki vizuri. Zaburi ya 139 mandarabakoriasa. Mungu anachunguza moyo na kumzawadia kila mtu kiasi cha njia. Inawezekana mama, dada, hujaolewa, unalia sana, sio mtumishi, sijapata mme. Chunguza moyo, ndio una shida. Shida sio wanaume wapo, shida ni moyo wako. Amen. Unaweza kuwa unalia na jambo fulani na unaona kama Mungu amekuchelewesha. Mungu anataka moyo kwanza kabla ya kukupa kitu. Amen. Zaburi ya 139, Zaburi 139 aya 23 na 24. Anasema, Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu. Mwambie mwenzako unijaribu, uyajue mawazo yangu. Kwa hiyo huyu ni mtu anaitwa Daudi, anasema maneno haya, Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu. Daudi, cha kwanza alikubali Mungu amchunguze moyo, lakini cha pili alikubali Mungu ajaribu moyo wa Daudi, na hiyo ndio imesababisha Daudi afanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alikubali Mungu kujaribu moyo wake, Mungu kuchunguza moyo wako. Tunaposema Mungu kujaribu moyo, tunamaanisha nini? Maana yake Mungu anakupa kipimo, anakupa darasa. Lazima Mungu akujaribu moyo. Sasa nisikilize, nataka nikupe viwango vitatu vya Mungu kujaribu moyo. Viwango vitatu vya Mungu kujaribu moyo. Mungu anataka ajaribu moyo wako ili akupe hatua ya kimaisha, ili akupe hatua nyingine mbele. Viwango vitatu vya Mungu kujaribu. Kiwango cha kwanza ni kiu ya wokovu. Kiu ya wokovu. Viwango vitatu vya Mungu kujaribu. Kuna vitu Mungu anaviweka, hakitaka kumuinua mtu mbele, hakitaka kumpa mtu cheo, hakitaka kumuinua mtu, ampe utukufu mpya, ampe heshima mpya. Kuna viwango vitatu Mungu anavitumia katikati ya wanadamu, ambavyo hivyo anavitumia kama vipimo. Kuna viwango vitatu. Cha kwanza ni kiu ya wokovu. Zaburi ya 42 aya ya kwanza na pili. Zaburi ya 42 aya ya kwanza na ya pili. Kiu ya wokovu. Kiu ya wokovu. Passion of salvation. Kiu ya wokovu. Passion of salvation. Kiu ya wokovu. Zaburi ya 42 aya ya kwanza na pili. Daudi anasema, nafsi yangu inamwonea Mungu kiu, kama vile Ayala anavyoonea maji ya kiu. Yafika same point Daudi anakuwa na kiu na Bwana kuliko kitu chochote. Huyu mtu alikuwa ni mfalme wa nchi, alikuwa ni rais wa nchi, lakini nafika
nimechoka, namuonea kiu. Sehemu nyingine Daudi anasema ya kwamba nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Furaha yangu iliposimama marangoni pa kuingia Yerusalemu. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alikuwa ni rais, lakini kiu yake ni wokovu ndani ya maisha yake. Wokovu ilikuwa ni kiu ya Daudi. Ndio maana Daudi anainuliwa na Mungu, anamfanya kupitisha uzao wa Yesu, kwa sababu Daudi alikuwa anapenda wokovu, alikuwa anampenda Mungu. Kiwango chako cha wokovu na kumpenda Mungu. Daudi alikuwa na kiu na Bwana. Biblia inasema roho yangu inakulilia Bwana. Sehemu nyingine anasema jambo moja nimetaka kwa Bwana, nalo ndio nitakaolitafuta. Kipaumbele cha Daudi anasema nikae uweponi mwa Bwana, nikae nyumbani kwa Bwana, nitafakarini hekaluni mwake. Daudi kiu yake, hata kama alikuwa na cheo kikubwa, hata kama alikuwa rais wa nchi, hata kama alikuwa ni mtu kwenye nchi dunia nzima, Daudi alikuwa na heshima, lakini kiu yake ilikuwa ni wokovu. Leo ukipewa biashara tu ya milioni 2 unamwacha Bwana, unamwacha Bwana kwa sababu ya cheo ulicho nacho, kwa sababu ya kagari ka milioni 10 uliko nako tu, tayari umeshaacha wokovu. Tayari unaona wengine tu ni kama tu watu hawafanyi kazi. Unaona wengine na kuwadharau na kuwatupilia mbali kwa sababu tu ya utajiri unao, lakini mtu ana kiwango cha kuitwa rais, lakini anasema nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Kiwango chake cha kumpenda Mungu, kiwango chake cha wokovu kilikuwa juu. Sema amen katika jina la Yesu. Zaburi ya 51 aya 12. Zaburi ya 51 aya 12. Huyu ni Daudi anasema neno haya. Daudi anasema Bwana usiondolee Roho wako Mtakatifu. Anasema naomba nionyeshe furaha ya wokovu. Daudi analilia wokovu. Daudi anamlilia Mungu. Daudi anatamani Mungu wake. Nisikilize, ukiona mtu ameokoka ni kiwango cha kwanza cha kupima moyo, kwa sababu watu wengi hawataka kuokoka kwa sababu mioyo yao haitaki kumruhusu Mungu kuingia ndani yao. Ukiona mtu ana heshima yake, ukiona mtu ni mchungaji na heshima yake, ukiona mtu ameinuliwa namna hii, lakini anaweza kukubali kupiga magoti mbele kwa Bwana, ni kwa sababu moyo umeshatekwa na Bwana Yesu. Sema amen katika jina la Yesu. Amen. Kwanza ukiona mtu hajaokoka ni kwa sababu amemnyima Mungu moyo, na ni kiwango cha kwanza cha kupima moyo mwanadamu. Uwezo ukasema nampenda Mungu halafu utaki kumpa moyo wako. Uwezo ukapewa hata katika mapenzi ya kawaida, unasema hivyo moyo wangu umenipa. Si mnasemaga hivyo? Unamwambia umenipa moyo wangu. Kwa nini? Kwa sababu upendo unapima kwa kiwango chako unachoeleza moyo na kuachilia moyo kwa mtu. Amen. Amen. Unasema nampenda Mungu lakini moyo wako unataka kumpa. Kipimo cha kwanza cha kutaka kujua kama moyo wako unajaribiwa na Mungu ni namna gani umekubali kutubu na kuachilia moyo wako ili Bwana aingie ndani ya moyo wako. Ni kipimo cha kwanza cha kujua Mungu anachunguza moyo na kujaribu. Kwa hiyo kimoja hapo Mungu anachokijaribu duniani ni kuruhusu namna hii injili kama hii. Hii injili inapohubiriwa ana testi na kujaribu kiwango gani unaweza kusema ukaidharau aibu ukaja mbele za wanadamu na kusema natubu leo. Amen. Kama huwezi kuidharau aibu, huwezi kudharau aibu, huwezi kudharau heshima ulionayo, Ndio. na ukakubali kwenda mbele za Bwana, wewe na hakika bado moyo wako una matatizo makubwa na una uchungu na ugonjwa wa kufisha, kwa sababu Mungu anapotaka kujaribu anaona kiwango chako unaachilia moyo. Biblia inasema Yesu alikuwa na heshima zote. Ndio. Alikuwa na sifa zote duniani, mbinguni na duniani. Ndio. Lakini Biblia inasema akakubali kudharau aibu, akakubali kwenda nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Piga Yesu makofi mengi ya shangwe. Amen. Mungu anasema anajaribu mioyo, vipimo vyake vya wanadamu
kujua Mungu anakupima. Kwa hiyo mwanadamu unayenisikia siku ya leo, anakupima ajue kama unampenda, ni namna gani unaachilia moyo mbele zake ili aingie kwenye moyo. Wokovu ni kiwango cha kwanza kabisa, hatua ya kwanza kabisa ya mwanadamu duniani kujaribiwa na Mungu. Kwa maana nisikilize, watu wengi tutashindwa kwenda mbinguni sio kwa sababu tunatenda dhambi au tena dhambi. Utakataliwa mbinguni kwa sababu ulimnyima Mungu moyo. Amina. Biblia inasema na wasioamini wakatupa katika ziwa liwalakalo moto. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakujaribu kwa kuruhusu moyo. Kama unaweza kumruhusu moyo akaingia ndani. Wokovu ndio kipimo cha kwanza. Ndio maana Daudi anasema rejeshe furaha ya wokovu. Huyu mtu ni wa Agano la Kale, Daudi, lakini anataja habari za wokovu kwa sababu Daudi aliishi Agano Jipya akiwa Agano la Kale kutokana na moyo aliokuwa nao. Aina ya moyo Daudi aliokuwa nao ulimuingiza kwenye Agano Jipya akiwa Agano la Kale. Ndio maana alilia wokovu, anapiga kelele kwa sababu ya wokovu. Salvation, passion of your salvation. Kiwango gani unataka wokovu? Kiwango gani unataka Mungu aingie kwenye moyo? Kuweka moyo wako mbele za Bwana, kuwa wazi mbele za Bwana ni jaribu la kwanza. Unaweza ukatoa sadaka, sawa. Unaweza ukaenda kanisani au msikitini, sawa. Unaweza ukamtendea Mungu, ukasaidia yatima, sawa. Lakini kipimo cha kwanza, wokovu ni kipimo cha kwanza. Amina. Wala sio sadaka. Haya mengine yote yanakuja baada ya hatua ya kwanza. Kama vile mwanafunzi anapotaka kwenda shule, anaanza awali. Ndio. Elimu ya awali ni wokovu. Wewe ukaingia la 7, utaanzia chekechea. Amina. Lazima uanze chekechea. Ndio hatua ya kwanza ya kujua Mungu kama unampenda. Na Mungu anajaribu watu kupitia mlango unaitwa wokovu. Kama hujaokoka bado hujampenda Mungu. Kama hujaokoka bado unajaribiwa na Mungu, na jaribu halitaisha. Na elimu ya Mungu huwa haina bure, lazima ufaulu ndio unaende ngazi nyingine. Amen. Mungu akikupa tesi ya kwanza, akikupa mtihani wa kwanza, akikupa kipimo cha kwanza, ukifaulu unaenda ngazi nyingine. Piga Yesu makofi ya shangwe. Kwa hiyo inawezekana kwenye vanda namsikia mtumishi, kwa kweli mimi ningependa tu hii dhambi toke. Haitoki mpaka umefungua moyo. Utabaki na dhambi yako mpaka unakufa. Utabaki na uchawi uliorisi kwa bibi yako mpaka unakufa, mpaka kaburini. Kwa kiwango cha kwanza na kipimo cha kwanza, wokovu ndio kipimo cha kwanza. Piga Yesu makofi ya shangwe. Warumi sura ya 10:9 hadi 10. Warumi sura ya 10:9 hadi 10. Viwango au vipimo vya kujaribiwa na Mungu. Warumi sura ya 10:9 hadi 10. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini hata kupata wokovu, lakini kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, lakini kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo nisikilize, Mungu anataka kuwajaribu wanadamu. Anawajaribu kwenye maeneo mawili. Anawajaribu kwenye moyo na vinywa vyao. Nisikilize, ndio jaribu kubwa la kwanza Mungu anakujaribu nalo. Anajaribu moyo, anajaribu na kinywa. Anajaribu je moyo. Kama hivi unasikia tunasema habari za Yesu, unasikia tunakuhubiri habari za Yesu, upendo wa Yesu, namna Yesu anavyokupenda, anavyokutaka, anavyokuita, na unasikia moyo wako unaguswa. Ukisikia moyo unaguswa, Biblia inasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa hiyo ukisikia tunahubiri habari hizi, Mungu anatafuta moyo. Hatua ya pili, ukishaamini ya kwamba kiukweli nimekubali mimi ni mdhaifu, mwanadamu, sina uwezo wa kujitetea, mwanadamu, sina uwezo wa kuweza kuondoa dhambi iliyonizinga upesi. Ukikubali hayo, tayari hatua ya kwanza, na ukakubali kusema ndio niko hapa, hiyo ni hatua ya kwanza ya wokovu. Hatua ya pili anasema kwa kinywa mtu ukiri kupata wokovu. Kwa hiyo mnisikilize, unaweza kaamini jambo la kwanza, usiposogea mbele ukakiri makosa yako, ukatubu kwa kinywa chako, ukakubali kwenda mbele za watu waziwazi, ukakubali kukataa aibu, tayari bado wokovu haujawa kamili. Kwa nini? Kwa sababu kama unaona aibu mbele za wanadamu, Biblia inasema Yesu atakuonea aibu mbele za Mungu na malaika. Kwa nini? Ni jaribu. Ndio maana mtu kuja hapa mbele kukubali kutubu dhambi, walikuwa wanamjua ni kahaba mtaani, leo wamekubali kwenda mbele za watu kujianika, ni jaribu.
Ndio. Ndio Mungu anakujaribu moyo. Ndio maana watu wengi wana agenda za siri, wana mashtaka ya siri, wana dhambi za siri, wanaogopa kwenda mbele za watumishi na kukiri makosa yao. Na Mungu ndo anakupima hivyo hivyo. Utabaki na shida yako milele kwa sababu ni aibu. Unaona aibu kwenda kusema mbele za watumishi wa Mungu, kwenda kusema mbele za Mungu. Na hata ukiwa unatubu, unamwambia Mungu, tafsiri Mungu, unajua uovu wangu, uovu gani? Unajua dhambi zangu, dhambi ipi? Taja. Kama Mungu, mimi ni mzinzi wa kupindukia, mwaka jana nilizinga mke wa mtu, utaje. Kwa Mungu hakuna siri, lazima ueleze. Mungu anakupima kwenye moyo na anakupima kwenye kinywa. Ndio Biblia inasema aziungamaye dhambi zake na kuziacha, Mungu ni mwaminifu, anakusamehe. Lakini tatizo watu wengi huwa tunaficha tulionayo moyoni, na kwa sababu naficha, Mungu anakuacha hivyo hivyo.